بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدًا عبدك ورسولك. قال الله تبارك وتعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى بن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. سورة البقرة آية نمبر 253، ndio aya ya majlis ya leo باذن الباري تبارك وتعالى. na aya hii ndio mwanzo wa juzuu ya tatu kwa utaratibu wa msahafu. Juzuu ya kwanza Alif Lam Mim ndio jina lake maarufu. Juzuu ya pili Sayaqulu. Juzuu ya tatu Tilka Ar-Rusul, au wengine wanatosheka kusema tu Tilka. Kwa hiyo hii ndio aya ya kwanza kwenye juzuu hiyo, ambapo ni aya ya 253 kuanzia mwanzo wa sura hii, Suratul Baqara. Bado aya inazungumzia habari za mitume wa Allah Azza wa Jalla, baada ya aya zilizotangulia kuelezea matukio kadhaa yanayowahusu Banu Israila pamoja na mitume wao. Lakini mwisho tukaona utume wa Nabiyullah Daud, wa qatala Daudu Jaluta wa atahu Allahu al-mulka wal-hikma. Kwa hiyo Allah Azza wa Jalla kathibitisha kwenye aya hizi utume wa mtumewe Daud, ambaye anepewa kitabu cha Zabur. Awali tupate tarjama na tafsiri kwa mukhtasari ya aya hii. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Ni mitume hao ambao tumewafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi. Minhum man kallama Allah, kati yao wapo waliosemeshwa na Allah Azza wa Jalla. Warafa ba'dahum darajat, na wengine Allah akawainua daraja wakawa juu kuliko wengine. Waataina Isa bin Maryam albayinati, na tukampa Isa mwana wa Maryamu alama za wazi. Waayyadnahu biruhi alqudus, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu Jibril. Walau shaa Allahu maqtatal alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhum albayinat, na law Allah ingetaka wasingepigana wale waliokuja baada yao baada ya kujiwa na hoja zilizo bayana. Walakin ikhtalafu, lakini walikhtalifiana. Faminhum man amana waminhum man kafar, wapo kati yao walioamini na wapo miongoni mwao waliokufuru. Walau shaa Allahu maqtatalu, na law Allah ingetaka wasingepigana. Walakin Allah yafalu ma yurid, lakini Allah siku zote hufanya atakayo atakalo. Aya hii inathibitisha mambo kadhaa kuhusiana na mitume wa Allah Azza wa Jalla, lakini wale kaumu wa mitume hao wa Allah Azza wa Jalla. Miongoni mwa yale yanayoelezewa kwenye aya hii ni kuwa mitume wa Allah Azza wa Jalla wako daraja tofauti tofauti. Wako walio daraja ya juu na wengine hawajafikia daraja hiyo. Na Allah Azza wa Jalla akawataja baadhi ya mitume kwa baadhi ya sifa maalum na mambo maalum aliyowapa. Lakini pia aya inaeleza kilichojiri kwa kaumu wa mitume hao wa Allah Azza wa Jalla, ikiwa ni pamoja na kuhtalifiana, ikiwa ni sababu ya mapigano. Na hayo yote yamejiri kwa hikma na kwa utashi wa Allah Azza wa Jalla, kwa sababu lau Allah asingetaka
hizo ikhtilafu na watu kutafautiana muislamu na asiye kuwa muislamu, lau Allah singetaka hilo litokee lisingetokea, lakini Allah kwa hikma zake na kwa utashi wake amelifanya hilo, na Allah hufanya atakalo wa kumuuliza hayupo. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hawa ambao utajo wao umetangulia, hao ni mitume. Na Allah Azza wa Jalla ametaja mitume kadhaa kwenye aya zilizotangulia, lakini miongoni mwa wale waliotajwa mwisho mwisho ni Nabiiullah Daud. Tilka rusulu, hao waliotajwa ni mitume. Faddalna ba'dahum ala ba'd, tumewafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi. Yukhbiru ta'ala, hivyo Allah anatukhabarisha kwenye aya hii, annahu faddala ba'd ar-rusuli ala ba'd, kuwa amewafadhilisha baadhi ya mitume juu ya baadhi, amewapa daraja za juu baadhi ya mitume na wengine hajawapa daraja hizo, japo mwisho wa siku wote watabaki kuwa ni mitume, lakini daraja zao haziko sawasawa. Kilichosemwa kwenye aya hii kimesemwa pia kwenye aya nyingine, mfano wa maneno ya Allah Azza wa Jalla, walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd wa ataina Daud Zabura, tumewafadhilisha baadhi ya mitume juu ya wengine na tukampa mtume wetu Daud kitabu cha Zabur. Ajma'a al-ulama'u ala anna al-anbiya'a ba'dhum afdalu min ba'd, wanazuoni wamefikiana kwamba manabii wapo wale ambao wana daraja zaidi kuliko wengine. Wamefikiana hili wanazuoni kwamba manabii hawako daraja sawa. Wajma'u, na wamefikiana pia ala tafdhili rusuli minhum ala al-anbiya, wamefikiana kwamba mitume wana daraja ya juu kuliko manabii. Manabii wenyewe hawako sawa, lakini ukichukua mitume na manabii, mitume wana daraja ya juu kuliko manabii. Na taban kuna tofauti kati ya mtume na nabii, na wanazuoni hapa wamehtalifiana sana katika kueleza hiyo tofauti, mpaka wengine wakaishia kusema tofauti ni ya cheo tu, bimaana mtume cheo chake cha juu zaidi kuliko nabii. Wengine wameishia hivyo kwa sababu kila taarifu, kila definition inayotajwa haikosi ila na mapungufu, japo katika kauli ambazo ni mashuhuri na udhaifu wake pia uko wazi. Wanasema nabii ni yule aliyepewa wahi lakini hajaamrishwa kufikishwa, au hajaamrishwa kufikisha, na mtume maana ya rasul ni yule aliyepewa wahi na akaelekezwa na akaamrishwa afikishe. Hii taarifu yani dhaifu mno, pamoja na kuwa ni mashuhuri, kwa sababu wote nabii na rasul wote ni wafikishaji. Nabii anafikisha na rasul kadhalika anafikisha. Kwa hiyo kati ya kauli nyingi miongoni mwa kauli ambazo wanazuoni wanazipa nguvu kwenye kutafautisha kati ya mtume na nabii, wanasema mtume kwa maana ya rasul ni yule aliyetumilizwa kwa watu ambao tayari wamehalifu sheria labda kuingia kwenye ushirikina, na nabii ni yule anayefikisha wahi kwa watu ambao hawajafikia mukhalafa wa kuingia kwenye ushirikina. Kwa hiyo nabii ni kama vile anakuja tu kuwapa mwongozo watu ambao tayari labda wako kwenye mwongozo lakini wameteleza kidogo. Nabii ama mtume mara nyingi ni kwa watu ambao wameacha mwongozo na wameingia kwenye ushirikina. Ndio maana mtume wa kwanza nani? Mtume wa kwanza ni Nuhi. Na kabla yake palitangulia manabii. Alitangulia Adam, anatajwa pia Shith na wengine. Lakini hawa walitumilizwa kwa watu ambao wako sawa, ni kuja kuwapiga tu msasa zaidi na kuwafundisha zaidi. Ulipotokea ushirikina ndio akatumilizwa Nabiiullah Nuh alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa tammu at-taslim. Ndio maana wanasema Adam ni abul bashar, Nuh ni abu rusul, Ibrahim ni abu al-anbiya. Wa ajma'u ala tafdhili ar-rusuli minhum ala al-anbiya, lakini pia wanazuoni wameafikiana kuwa mitume nafasi yao ni ya juu kuliko manabii.
litamayuzihim birrisala allati hiya afdal min an-nubuwa, kwa kuwa wao wamepewa kitu kinachoitwa ar-risala, na risala iko juu ya utume. Wa ajma'u, tukienda mbele zaidi, wameafikiana pia wanazuoni ala tafdhili ulil azmi minhum ala baqiyatihim, kwenye hawa mitume wakasema bora ni wale wanaoitwa ulul azmi, ambao ni mitume wangapi? Watano, eh? Mitume wana nafasi ya juu kuliko manabii, na kwenye hawa mitume kuna watano wana nafasi ya juu zaidi kuliko wengine wanaoitwa ulul azmi, ambao wametajwa kwenye aya mbili katika Qur'an, katika suratu Ashura na katika suratu Al-Ahzab, na majina yao tunayajua. Mtaomba tu mnisaidie, mtuni Muhammad alayhi salatu wasallam tumfanye wa mwisho. Wa kwanza nani? Ibrahim, eh? Alafu Nuh, alafu Musa, alafu Isa, alafu Muhammad. Imam, wako sawa? Wako sawa? Tayyib. Hawa naitwa udhul azmi. Wa ala tafdhili nabiyina ala aljamii. Alafu kwenye hawa watano mbora wao zaidi nani? Ni mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Qala alayhi salatu wa salam, ana sayyid waladi Adam wala fakhr. Mtume anasema mimi ndio bwana, ndio kiranja, kiongozi wa watoto wa Adam, na wala silisemi hili kwa fahari. Wameeleza baadhi ya wanazuoni, kama tutachambua mmoja mmoja katika hawa mitume hawa watano, eh? Top ni mtume Muhammad alayhi salatu wa salam. Chini yake Isa, Ibrahim, Ibrahim. Chini yake Ibrahim. Chini ya Ibrahim Musa, wakaishia hapo. Huko kwingine sijui wanasemaje. Mimi nimeona wameishia hapo tu. Wanamtaja katika hawa watano top mtume Muhammad alayhi salatu wasallam bil ijma', alafu anayefuata Nabiullah Ibrahim, alafu anayefuata Nabiullah Musa. Kuna swali huwa napenda kuliuliza nikipata munasaba kama huu. Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ndio afdalul anbiya'i war rusul. Tunafikiana kwenye hili, eh? Lakini hebu tuyasome kwa mazingatio yale tunayoyasoma mwisho wa swala tukiwa kwenye tahiyatu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ewe Allah, msalie Muhammad na watu wa Muhammad kama ulivyomswalia Ibrahim na watu wa Ibrahim. Yani tunamwomba Allah amswalie mtume wetu Muhammad kama alivyomswalia Ibrahim. Kwa hiyo hapa nani bora kwa mujibu wa haya maneno? Yani ukisema ewe Allah nipe kama ulivyompa fulani, nani kapewa kingi kati ya wewe na huyo uliyeomba kufanana naye? Ha? Wewe inawezekana huna wakati huo. Kwa hiyo unaomba upewe kama alivyopewa fulani, maana yule fulani ana kingi. Angalau upewe ufanane na yeye. Hata kama utakuwa chini yake sio mbaya. Ewe Allah nipe elimu kama elimu ya fulani. Wakati huo nani ana elimu? Wewe au huyo fulani? Tumeelewana? Kwa hiyo mbona tunaona mtume Muhammad ni bora, alafu tunamuomba Allah msalie Muhammad kama ulivyomsalia Ibrahim? Sijui mmeelewa hilo swali. Mtatafuta pole pole jawabu insha Allah, japo majawabu pia yapo, huenda siku za mbeleni tukaja tukayatoa kama ambavyo tulishayatoa kwenye siku zilizo tangulia. Tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, ni mitume hawa ambapo tumefadhilisha baadhi yao juu ya baadhi, baadhi tumewapa nafasi za juu kuliko wengine. Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, ambayo inaipokea Imam al-Bukhari na Muslim, ni miongoni mwa hadithi zinazotengeneza utata ukizileta kwenye aya hii. Anasimulia Abu Huraira, istabba rajulani rajulun min al-muslimina wa rajulun min al-yahud, kuna watu wawili walirushiana maneno mabaya, mmoja Muislamu mwingine Myahudi. Qala al-Muslim, ikafika wakati huyu Muislamu akasema, walladhi istafa Muhammadan 'ala al-alamin, na hapa kwa yule ambaye alimchagua Muhammad akamfanya bora kwa viumbe wote.
فقال اليهودي والذي اصطفى موسى على العالمين. Huyu Yahudi naye akasema na hapa kwa yule ambaye alimchagua Musa akamfanya bora kuliko viumbe wote. Sasa nani yuko sawa? Hivi hapo vinafanana. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam hayuko sawa na Musa katika daraja. Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam yuko juu zaidi. Na ukija ndani ya Qur'an katika suratu Dukhan, Allah wakati anawazungumzia Banu Israil anasema wafaddalnahum ala alalamin, tukawafadhilisha juu ya walimwengu, kuonyesha kama vile Banu Israil daraja yao ni daraja ya juu. Wakati masahaba wa Mtume alayhi salatu wasallam na umma Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ndio uko juu ukilinganisha na umam za manabii wote. Yaani ukiweka mitume hivi, top nani ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ukiweka wafuasi wa mitume, top ni wafuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini Allah anasema kuhusiana na Banu Israil wa faddalnahum ala alalamin, tumewafadhilisha juu ya walimwengu. Kama njibu kwenye aya hii ni walimwengu wa wakati huo kabla ya umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Taban Banu Israil walikuwa bora, lakini baada ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam na kaumu wake, kaumu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ni bora zaidi. Kwa hiyo hawa wawili wamerushiana maneno. Muislamu akaapa kwa jina la Allah ambaye alimfadhilisha Mtume Muhammad juu ya walimwengu wote. Myahudi akaapa kwa jina la Allah alimfadhilisha Musa alayhi salatu wasallam juu ya walimwengu wote. قال فرفع المسلم يده عند ذلك فلطم وجه اليهودي. مسلم akainua mkono wake akampiga kibao yule Myahudi. Yaani kuona kama vile anazungumza maneno ambayo si sawa. Sababu Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anavyojua yeye ndio bora zaidi. قال فذهب اليهودي الى النبي صلى الله عليه واله وسلم. Huyu Myahudi akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam faakhbarahu bima kana min amrihi wa amri almuslim. Akamuelezea mtume kilichotokea baina yake na huyo Muislamu. Kienda kwa mtume kushtaki. Na wanajua mtume ni mwadilifu, hawezi kumpendelea Muislamu kama akakosea. Fada'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam al-muslima fas'alahu an dhalik. Mtume akamuita yule Muislamu akamuuliza juu ya hilo, yule Muislamu akatoa maelezo. Akasema alayhi salatu wasallam hadha huwa shahid la tukhayiruni ala Musa. Msinifadhilishe juu ya Musa, msinipe ubora juu ya mtume wa Allah Musa. Fa inna an-nasa yas'aquna yawm al-qiyama, watu watazimia siku ya kiyama. Fa as'aqu ma'ahu, na mimi nitaingia katika mkumbo huo. Fa akunu awwala man yufiq, nitakuwa wa kwanza kuzinduka. Fa idha Musa batishun janib al-arsh, nitamuona Musa ameshikilia arsh. Fala adri akana fi man sa'iqa fa afaqa qabli au kana mimman istathna Allah, sijui Musa alizinduka kabla yangu au ni katika wale ambao Allah hajawaingiza kwenye kuzimia tulikozimia. Wanufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man sha'a Allah. Kwa hiyo sijui Musa katika wale wanaoingia kwenye kauli hii illa man sha'a Allah au yeye alizinduka kabla yangu. Ashahid la tukhayiruni ala Musa, msinipe fadhila mkanizingatia kuwa mimi ni bora kuliko Musa. Na hapa tumeona maneno ya Allah tilka ar-rusulu faddalla ba'dahum ala ba'd. Tumeona hadithi ya mtume alayhi salatu wasalam ana sayyidu waladi Adam. Tumeona ijma' ya wanazuoni kuwa mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndio bora wa mitume. Lakini hapa tunayaona maneno ya Rasulullah alayhi salatu wasalam la tukhayiruni ala Musa. Mfano wa hadithi hii, ipo hadithi nyingine la tufadhiluni ala Yunusa ibn Matta, msinifadhilishe mkanifanya mimi ni bora kuliko Yunus ibn Matta. Yunus ibn Matta ni yule sahibu al-Hutia Dhunnun. Wanazuoni wanasema hadithi hii ili situchanganye tunaijibu kwa majibu kadhaa. Inabaki nafasi ya mtume alayhi salatu wasalam iko juu pale pale, lakini ili tuielewe hadithi hii ni kwa majibu kadhaa. Miongoni mwa hayo wakasema annahyu fil hadithi mahmulun ala ma idha kana at-tafdhilu yuaddi ila tawahhum an-naqsi
في المفضول أو الغص منه أو كان على وجه الازدراء به كتازو لكم فضلش أمتومي عليه الصلاة والسلام يو يمتومي من جيني نبالي أمبابو يتابلكي أكم ذراو هو من جيني kuona kwamba hana maana mtume si ndio bora zaidi. Kwa hiyo mtume anasema msinifadhilishe juu ya Musa, katazo hili ni pale ambapo itapelekea mtu kuona Musa na wengine si lolote si chochote. Ikifikia hatua hiyo mtume anasema hapana. Hii ni kauli wameeleza baadhi ya wanazuoni. Kauli nyingine wanasema katazo hili mahmulun على ما إذا كان التفضيل يؤدي إلى المخاصمة والمشاجرة كما في قصة أبي هريرة كتازو لكم فضليش أمتوني محمد جوية نتومي مكيني عليه الصلاة والسلام نبالي أمبابو إتفلكي واتو كهاسميانا نكو إنجيا كوني هقوم في كما إتفكي هكو واتو أسفكي فاتي. وذهب البعض إلى أن النهي الواردة في الأحاديث كان قبل نزول الآيات وقبل أن يعلم النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه سيد ولد آدم كتازو لكوجة كوني حديث ونسيما هيلي إليكوا قبل آية هزيجة ترم كمفانو آية هي زنزونيشا كوا متومن ومتفوتيانا دراجة نحادي نا قبل متومي عليه الصلاة والسلام هجيوا كوان بيهي اندي ويو زيدي. وذهب البعض إلى أن النهي على سبيل التواضع منه صلى الله عليه وآله وسلم وكين وكسم أبانا متومي القوانا جوا لكن كوني كيف وليوكواناو هكتاكا كجي تتموا نكجي نوا مبيغا أكسم مسيني فذليش جو يا موسى ولا مكين كتك متومي كان في يونس ابن متى نهاية مويل يا مويشون ديو مجواب مشهور زيدي كما تشند كويا كارير يوتي تباكي نهاية مويل. Yapi hayo? Katazo kabla aya hizi kuteremka na kabla ya mtume kujua kuwa yeye ni bora, au aya zilikuwa zimeshateremka na mtume anajua, lakini kalikataza hilo kwa tawadhu na unyenyekevu aliokuwa nao sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Hawa ni mitume, tumewafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi, wakawepo wale ambao wana nafasi za juu zaidi kuliko wengine, lakini mwisho wa siku wote ni mitume wa Allah Azza wa Jalla, na kila ambaye utume wake umethibiti tunatakiwa tuamini hivyo. Na katika mitume wapo ambao majina yao yametajwa ndani ya Qur'an, tuamini utume wao kwa majina yao na kwa vitabu vyao, wale ambao tumetajiwa vitabu, na wale ambao hatujatajiwa majina yao tunatakiwa tuamini kwamba Allah aliwatumiliza mitume wengi tofauti na hawa ambao majina yao yametajwa ndani ya Qur'an. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Na tunajua katika nguzo za iman ni al-imanu birrusul, sio birrasul. Al-imanu birrusul, kuamini mitume wote kuwa ni mitume wa Allah. Lakini imani yetu kwa mtume Muhammad ina vitu vya ziada. Tunaamini kuwa ni mtume wa Allah na tuna wajibu wa kumfuata. Wale wengine ni mitume wa Allah, lakini hatuna wajibu wa kufuata sheria zao, bali sheria ya mtume Muhammad alayhi salatu wassalam nasikha li sharai man kana qablahu min al-anbiya wa ar-rusul. Sheria ya mtume Muhammad alayhi salatu wassalam imekuja kufuta sheria za mitume wote waliotangulia. Hata Musa lao ingelikuwa hai ingeacha kufuata Taurat akaifuata Qur'an aliyoteremshiwa Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kayasema haya mtume mwenyewe alayhi salatu wasallam baada ya kumuona Umar ibn al-Khattab ameshikilia baadhi ya nyaraka zilizoandikwa maneno ya Taurat. Akakasirika alayhi salatu wasallam akamwambia Umar ibn al-Khattab, amutahawikuna antum fima jitukum bih, wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Lau Musa mwenyewe ingelikuwa hai asingekuwa na namna zaidi ya kunifuata. Nzuri linaloonyesha hili ni Isa mwana wa Maryam alayhi salatu wasalam atakapoteremshwa na Allah akhiru zaman,
atakuwa na hukumu kupitia kitabu gani? Al-Qur'an. Qur'an wala sio Injili. Injili tayari imeshafutwa na Qur'an. Tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Kwa hiyo tunapozungumzia imani ya kuamini mitume katika Uislamu ina upana huo. Na ukimkana yoyote imani yako inakuwa bado haijakamilika. Tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Hawa ni mitume ambao tumewafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi, na mwisho inabaki kuwa wote ni mitume wa Allah Azza wa Jalla. Katika mambo ya kujifunza kati ya mengi, wanapotajwa mitume wa Allah, katika vitu vinavyofariji kwenye da'wa ni kusoma historia za mitume wa Allah, hasa kwa maduati. Miongoni mwa hadithi nzuri, Mtume alayhi salatu wasallam anasema, uridhat alayya al-umam, niliwahi kuonyeshwa nyumati zilizotangulia na mitume wao. Ameonyeshwa ima katika Isra na Miraj au fil manam au singizini. Anasema faraaitu an-nabiyya wa ma'ahu thalatha, nikaonyeshwa mtume ana wafuasi wangapi? Watatu. Watatu tu. Nikaonyeshwa mwingine ana wafuasi hawa wawili waliomwamini, yani wawili. Nikaonyeshwa mtume ameaminiwa na mtu huyu mmoja, wa raaitu an-nabiyya wa laysa ma'ahu ahad, na nikaonyeshwa mtume hajaaminiwa na mtu hata mmoja, hata mmoja. Sisi watu wa akhiru zamani tunapenda sana nyomi. Unapokuwa shekhe, una muhadhara wako na darasa yako, watu wamesheheni hivi, watu wanafanya kwa hiki ndio kipimo kwamba huyu yuko kwenye haki. Abadan, haki inapimwa inapoafikiana na Qur'ani na Sunna. Na haki haipimwi kwa wingi wa wafuasi, wa ma'atharu an-nasi walau harasta bimu'minin. Na mara nyingine mtu anaweza akanyongonyea kwamba nafundisha, niko mimi na kamera tu. Mara nyingine kameraman pia atoka nje, akuacha wewe na kamera. Zungumza wala usikofu, huu ujumbe utawafikia watu wengine. Au umekaa msikitini maskini una watu wawili tu, zungumza wala usiseme sikubaliki. Hapana, ukubalike usikubalike, hadha laysa alayk, in alayka illa albalagh, madamu unachokifikisha ni cha sawa na ni cha haq. Lakini pia sisi wasikilizaji tubadilishe vipimo katika akili zetu, kwamba huyu ana nyomi yuko sawa, huyu hana nyomi kidogo ana mushkila. Hapana, vipimo haviko hivyo. Mtume huyu analetewa wahi, muayyadun min Allah, ana watu watatu, ana wawili, mwingine ana mmoja, mwingine yuko peke yake. Hivi huyu hakuwa fasaha kwenye kufikisha? Hakuwa kwenye haki? La shaka alikuwa kwenye haki, lakini hivi ndivyo ambavyo Allah Azza wa Jalla ametaka. Kwa hiyo hii ni faraja kwa walinganiaji, wasijione wapweke pale ambapo wanakosa watu wa kuwasikiliza. Hata kama una mmoja ndo huyo huyo, hata kama utazungumza mwisho wa siku hakuna atakayekuelewa, madamu umefikisha, umeshatekeleza wajibu wako. Nabiullahi Nuh alayhi salatu wasalam, katika mitume waliolingania muda mrefu sana, wama amana ma'ahu illa qalil, lakini mwisho wa siku Allah anasema waliomwamini ni wachache. Wale waliotaja idadi kubwa kwenye hao wachache, waliotaja idadi kubwa anasema walimwamini watu 80 tu, wengine wakasema sio 80, ni 8. Kuna makosa kwenye namba. Wallahu aalam, lakini Qur'ani inasema fama amana ma'ahu illa ali, muda mrefu, miaka 950 hapo. Hakuna anayeweza kufanya dawa umri huo, sio dawa hata kuishi, haiwezekani tena. Lakini waliomuamini ni wachache. Kwa hiyo usife moyo, usikate tamaa. Kila mmoja wetu hapa ni mlinganiaje? Inategemea tu na sehemu ambayo unalingania. Kuna mwingine analingania mtaani kwake, mwingine analingania marafiki zake, mwingine analingania watoto wake. Inawezekana pia hiyo idadi ndogo isikuelewe. Usikate tamaa, endelea kufanya kazi yako, tekeleza wajibu wako. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, ni mitume hao tumewafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi.
katika vitu maalum kwa baadhi ya mitume Allah anaeleza minhum man kallama Allah, wapo kati yao Allah aliyozungumza nao. Katika mitume ambao tunajua sote kuwa walizungumza na Allah ni mtume nani? Musa. Hili liko wazi kabisa ndani ya Qur'an. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu wa kallama Allah Musa taklima. Haya yanathibitisha kuwa Nabiullah Musa alizungumza na Allah azza wa jalla. Allah alimsemesha mtumewe Musa mara kadhaa, ikiwa ni ile mara ya kwanza anapewa wahi, ikhlana alayka innaka bilwadi almuqaddas tuwa wa ana akhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Lakini alikuwa na miqati mbalimbali Nabiullah Musa anakwenda kukutana na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo minhum man kallama Allah, wa kwanza anayekuja haraka haraka ni Nabiullah Musa. Lakini si Musa pekee aliyezungumza na Allah azza wa jalla. Mwingine ambaye imethibiti alizungumza na Allah ni mtume Adam alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wa tammu taslim. Imekuja hadithi sahihi nda Ibn Hibban min hadithi Abi Umama radiyallahu anhu. Abu Umama alimuuliza mtume alayhi salatu wa salam, ya Rasul Allah anabiyan kana Adamu, ewe mtume wa Allah, Adam alikuwa nabii? Akasema alayhi salatu wa salam, naam nabiyun mukallamun wa bainahu wa baina Nuh 10 qurun. Naam, Adam alikuwa ni nabii aliyesemeshwa na kuzungumzishwa na Allah, na kati yake na Nuh kuna karne 10. Huyo ni nabii mwingine ambaye naye pia ni kalimullah. Mtume mwingine nani? Ha? Nani? Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alizungumza na Allah moja kwa moja bila ya mkalimani akiwa kwenye safari ya Mi'raj. Tunakumbuka katika hali aliyotokea ni kufaradhishiwa swala 50. Akiwa narudi akakutana na Nabiullah Musa ambaye alikutana naye pia wakati anaenda. Umepewa nini? Swala 50. Akaambia, oho, watu wako haziwezi. Mimi nilikuwa na Bani Israila wakorofi, na experience kama muombe Allah kupunguzie. Akarudi kwa Allah, Allah alipunguzia, akaondoshiwa 10. Kwa hiyo ikawa nenda rudi, akifika kwa Musa bado nyingi, kaombe tena mpaka zikabaki 5. Musa akamwambia, bado nyingi, 5 hawaziwezi. Na kweli hatuziwezi. Sikuna watu wachapunguza, kuna watu wabakisha 4. Ndio utaratibu wao, yeye ni 4 tu. Kuna mwingine kabakisha 2, hizi za mchana akiwa karibu na msikiti ya dhuhuri na alasiri. Kuna mwingine kabakisha ambazo hata hatujui tuna calculate vipi. Yeye ni Ijumaa mpaka Ijumaa. Sijui kabakisha nini huyu. Kuna mwingine kabakisha Ramadhani mpaka Ramadhani, mwingine Idi mpaka Idi. Yaani mtu anaswali zile swala ambazo hata akifa tutakumbushana, yule jamaa fulani ambaye Ijumaa tunakuaga kuaga naye. Yule fulani ambaye Ramadhani tuna, yaani wanasema unaswali zile swala za kupata kuswaliwa baada ya kufa. Hamjui kwa Ramadhani tuko naye hapa. Baada ya Ramadhani anaenda wapi? Allahu aalam. Hatuna historia naye baada ya Ramadhani. Kwa hiyo tukishakumbushana Ramadhani tuko naye, tutakwenda kumswalia. Hatuziwezi kweli kama alivyosema Nabiullah Musa. Mtume alayhi salatu wasallam akasema, sasa naona haya. Kwenda tena kumuomba Allah, na Allah ashaniambia hizo ni 5 kwa malipo ya ngapi? Ya 50. Kwa hiyo tukaletiwa 5. Wanasema wanazuoni akiwemo Ibn Hajar al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala, hadithi hii ni ushahidi mkubwa kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amezungumza na Allah azza wa jalla ana kwa ana, moja kwa moja, sio kwa kumuona, bali amezungumza naye. Laisa bainahu wa bainahu turjuman wala wasit, hakuna mkalimani wala mtukati baina yake na Allah azza wa jalla. Hawa ni mitume ambao wamezungumza na Allah azza wa jalla hakikatan. Lakini kwa nini amekuwa mashuhuri Nabiullah Musa mpaka ukiuliza mtume gani aliyezungumza na Allah inakaribia kutokutajwa mwingine yoyote zaidi ya Musa?
na katika sifa zake maalum anaitwa kalimullah. Tukiulizwa leo man kalimullah, jibu litakuwa Musa, na ni jibu sahihi. Sasa Adam ameenda wapi na Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ameenda wapi? Wanasema baadhi ya ahli ilmi alayhim rahmatullahi taala, amekuwa mashuhuri Musa kwenye hili kwa sababu Adam na Muhammad alayhi salatu wasallam Allah alizungumza nao wakiwa mbinguni. Adam kazungumza na Allah huko juu, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Adam ambihum bi asma'ihim. Na Mtume Muhammad pia alayhi salatu wasallam kazungumza na Allah akiwa wapi? Akiwa juu. Wanasema Musa pekee kati ya hawa watatu ndiye alizungumza na Allah akiwa hapa ardhini katika hali yake ya kawaida. Ndio maana akapata wasifu huu wa kuitwa kalimullah. Kupinga hili lililothibiti ndani ya Qur'an ni katika vitu vinavyotia dosari Uislamu. Na katika wale waliowahi kupinga ni bwana mmoja anaitwa Al-Ja'd ibn Dirham, katika watu wa bid'a wakati huo, alladhina kanu yaquluna bi khalqi al-Qur'an, wakati wa dawla al-Umawiyya nafikiri zamani. Na kuna kisa kinaelezwa kuhusiana na huyu Ja'd ibn Dirham. Kulikuwa na kiongozi mmoja anaitwa Khalid ibn Abdurrahman al-Qasri, kama sijakosea jina. Alikuwa kiongozi katika dawla al-Umawiyya katika mji wa Wasit. Alipomtia guvuni huyu Ja'd ibn Dirham, alikuja kumchinja tena siku ya Eid al-Adha. Anipanda mimbar au anatoa khutba al-Eid, mwishoni akasema ayuhan nas dhahu taqabbal Allahu dhahayakum fa inni mudahhim bil Ja'd ibn Dirham fa innahu zaama anna Allah ma ittakhadha Ibrahim khalila wa ma kallama Allah Musa taklima. Mwisho akamalizia hivyo khutba yake. فنزل من على المنبر وضحى به. Alimchinja huyo kama anavyochinja mbuzi kondoo, kuonyesha kwamba ametoka kwenye dini, na yeye alikuwa ni kiongozi anatasarrafa, alikuwa na mamlaka hayo. Wewe huwezi kumchinja sasa hivi mtu, huna mamlaka hayo na wala hatupo kwenye dola hiyo. Ayuhan nas, alisema hivi, enyi watu, dhahu chinjeni, takabbal Allahu dhahayakum, Allah wakubalie michinjwa vyenu. Fa inni mudahhin bil Ja'd ibn Dirham, mimi leo namchinja Ja'd ibn Dirham, ndio udhiya yangu hii. Kwa nini anamchinja? Fa innahu za'ama anna Allah mattakhadha Ibrahim khalila wa ma kallama Musa taklima. Sababu amekuja na madai kwamba Allah hajamfanya Ibrahim kuwa ni kipenzi chake na Allah hajazungumza na Musa. Kwa hiyo akateremka, alipomaliza khutba akamchinja yule bwana. Wallahu a'lam. Kuonyesha kwamba kulipinga hili kwa kuwa limethibiti binasil Qur'an ni kitu ambacho kinamtoa mtu katika Uislamu. Na ndio taratibu, hata kipinga walau herufi moja ndani ya Qur'an, baada ya kujua na kuthibitishiwa huyu ameikana Qur'an. Na ukikana Qur'an unakuwa ni Muislamu? Habadan. Minhum man kallama Allahu, wapo katika hao mitume waliosemeshwa na kuzungumzishwa na Allah Azza wa Jalla, yani Musa wa Muhammadan wa kadhalika Adam. Ni watatu kwa mujibu wa mkusanyiko wa dalili, akiwa ni Musa binasi al-Quran na Muhammad alayhi salatu wassalam na Adam alayhi salatu wassalam. Tumeona hadithi inayohusiana na Mtume Muhammad na hadithi inayohusiana na Nabiyullah Adam. Minhum man kallama Allah, wapo kati yao waliozungumzishwa na Allah Azza wa Jalla. Warafa'a ba'dahum darajat, na baadhi yao Allah akawainua akawapa daraja za juu. Imekuja katika hadithi ya Isra wal Mi'raj anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam ra'a al-anbiya fi as-samawati bihasabi tafawuti manazilihim inda Allah, kuwa Mtume alayhi salatu wasalam aliwaona mitume kwenye safari yake ya Isra na Miraj, kwenye mbingu alizokuwa anapita, mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, hakadha. Alikuwa anawaona kwa utofauti wa daraja zao na nafasi zao mbele ya Allah Azza wa Jalla. Warafa ba'dahum darajat,
mitume wanatofautiana hata katika vitu walivyopewa, achilia mbali zile daraja, katika vitu na ukubwa wa vyeo jinsi walivyokuwa hata hapa duniani. Nabiullah Ibrahim ittakhadhahu Allah khalila, mtume Ibrahim Allah nimfanya kuwa ni kipenzi chake, na hii imethibiti kwa Nabiullah Ibrahim na kwa Nabii Muhammad alayhi salatu wasalam. Ibrahim ni khalilullah, wasifu maarufu, na Muhammad alayhi salatu wasalam pia ni khalilullah. Kwa hiyo tunapotaka kutaja mahaba ya Allah kwa mtume Muhammad, ni vyema tukatumia neno khalilullah, sio habibullah. Sheikh Al-Uthaymeen alayhi rahmatullahi ta'ala anasema watu wanakosea, wanasema Ibrahim khalilullah na Muhammad habibullah. Al-mahabba aqallu daraja min al-khulla, wanasema khulla ni daraja ya juu ya kupenda. Kwa hiyo Ibrahim ni khalilullah na Muhammad alayhi salatu wasalam pia ni khalilullah. Qala alayhi salatu wasalam law kuntu muttakhidan khalilan lattakhadhtu Aba Bakr khalilan walakin sahibukum khalilullah. Lau ningelikuwa naruhusiwa kuwa na kipenzi wa ndani, ningemfanya kuwa Abu Bakar. Pamoja na kuwa Abu Bakar alikuwa kipenzi cha mtume, lakini hajafikia daraja hiyo. Akasema walakin sahibukum khalilullah, lakini mimi ni kipenzi cha Allah. Na madamu ni kipenzi cha Allah kwa daraja ya juu, daraja hii sitakiwi kumshirikisha Allah na yoyote. Isiingie shirki katika khulla, mimi ni khalilullah. Matakhattu ahadan minan nasi khalilan. Kwa hiyo Muhammad ni khalilullah na Ibrahim khalilullah. Hizi ni nafasi jamani. Na Ibrahim alayhi salatu wasalam kaipata hii nafasi baada ya kufanikiwa na kufaulu kwenye mitihani aliyopewa na Allah Azza wa Jalla. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fatammahun. Nabiullah Ibrahim kapitia mitihani mingi na akafanya vizuri. Fatakhadhahu Allah khalila. وجمع الله لداوود الملك والنبوة ولم يحصل هذا لغيره. وكيangalia mfano nabiullah daud allah kamkusanyia kati ya utume na ufalme. Nabiullah daud amekusanyiwa kati ya utume na ufalme. وسخر لسليمان الانس والجن والطير والريح. وكيangalia nabiullah suleiman Allah kamsakhirishia wanadamu, majini, ndege, upepo. Vyote vilikuwa chini yake. Anauamrisha tu upepo, upepo unatekeleza. Beba hiki peleka huku kwa spidi ya upepo, upepo unafanya. Nibebe mimi nipeleke huku, upepo unatekeleza. Fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi. Upepo unaamrishwa na unafanya. Kadhalika ndege, majini pamoja na wanadamu. Huu ni utume na ufalme pia mkubwa, na hajapewa yoyote katika wanadamu. Mpaka siku moja mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akiwa anaswali, alijua na shetani hao hao kina khinza wao, anataka kumharibia mtume swala yake. Mtume akamshika matai yule shetani mpaka akatoa ulimi, yani mpaka ulimi ukawa unagusa mkono wa mtume. Kamkamata vizuri, na mtume alikuwa na nguvu mashallah, alikuwa mpole, lakini ukileta ukorofi anakushughulikia. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wanasema hii ndio kanuni ya watu wenye nguvu. Watu wenye nguvu huwa sio wakorofi, lakini ukileta fujo wanakushughulikia, si ndio? Na ukiona mtu anafujo kabla hajakosewa na kuvunjiwa heshima, huyu hamna kitu huyu. Watu wenye nguvu zao huwa wametulia mpaka ifike hatua ya mwisho, bendera nyekundu ndo analeta balaa. Kwa hiyo hata mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na nguvu kweli, lakini hakuwa na fujo. Hajawahi kupiga mwanamke kibao wala kumkemea, hajawahi kumpiga mfanyakazi. Anakasirika pale ambapo mipaka ya dini ya Allah inavunjwa na inarukwa. Kwa hiyo alimshika matai huyu shetani, akatoa ulini mpaka ukagusa mkono wa mtume alayhi salatu wasalam. Mtume anasema nilivyokumbuka dua ya ndugu yangu Suleiman nikamwacha. Tofauti na hivyo ningemdhibiti mpaka baada ya swala nimfunge kwenye kigogo cha msikiti, watu waje wamuone mpaka watoto wadogo.
Nabiullahi Suleiman aliomba dua gani? Qala rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadi min ba'di innaka antal wahhab. Ewe Allah, nipe ufalme ambao hutampa yoyote baada yangu. Kwa katika vitu vilivyoingia kwenye ufalme wa Nabiullahi Suleiman ni tasghirul jin. Allah alimsakhirishia majini. Kwa hiyo mtume akaona lao nitamkamata nitamfunga na kuwa kama vile imeingilia ufalme wa Nabiullah Suleiman. Na Nabiullah Suleiman aliomba hii iwe special kwake. Wacha nimwachie. Akamwachia yule jini akaenda zake. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo special waliopewa baadhi ya mitume kuonyesha zile fadhila walizopewa na Allah Azza wa Jalla. Kati ya Suleiman na Daud, nani baba nani mtoto? Daud nani? Baba. Mtoto nani? Wawaritha Suleiman Daud. Sasa haya ambayo kapewa Suleiman, Daud hajapewa mengi hapa. Mambo ya kusakhirishiwa majini, ndege, sijui nini. Haya alikuwa nayo Nabiullahi Suleiman. Na mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam naye pia ana vitu vyake special vingi tu vinavyoonyesha fadhila na nafasi aliyopewa na Allah Azza wa Jalla. Na katika makubwa annahu rasulullah ila thaqalain. Yeye ni mtume wa Allah kwa wanadamu na majini. Kwa wanadamu na majini. Wa shar'uhu nasikhun li kulli shara'i. Na sheria yake imekuja kufuta sheria zote zilizotangulia. Haya yote yanaonyesha fadhila alizopewa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna vitu vingi wanazuoni wameandika vitabu kadha wa kadha kubainishwa au kubainisha khasaisu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, vitu maalum alivyopewa mtume alayhi salatu wasalam ambavyo ni sehemu ya fadhila za Allah azza wa jalla alizomfadhilisha juu ya wengine. Viko ambavyo vinamhusu mtume peke yake alayhi salatu wasalam, viko ambavyo vinamhusu mtume pamoja na umma wake. Sisi nasi tumepata bahati kuwa umma wa mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kuna vitu hatuna, lakini kuna vingi tunavyo. Sisi katika vitu tulivyonyimwa jamani maisha marefu. Sisi tunaishi kidogo. Kweli uongo? Kidogo sisi tunaishi. Wenzetu walikuwa wanaishi yani. Wewe ukipewa huo umri wao wewe unaishi mpaka unachoka. Sisi tunaishi kidogo. Lakini sasa hapo hapo kwenye kidogo tumepewa fursa kubwa ambazo wale hawakupewa. Unafanya kidogo unalipwa kubwa mashallah. Sisi tunaitwa umma wa alasiri. Yaani ndio jua linazama tena siku inaisha. Ndio sisi umma wa alasiri. Kwa maneno kabisa ya Mtume alayhi salatu wasalam. Mfano wenu na wale waliokuwa kabla yenu ni mfano wa mtu aliyeajiri watu. Kundi la kwanza akaliajiri kuanzia asubuhi mpaka dhuhuri kwa malipo ya qirati moja kwa kila mmoja. Kundi la pili likaajiriwa dhuhuri mpaka alasiri kwa malipo ya qirati moja kwa kila mmoja. Kundi la pili likaajiriwa, la tatu likaajiriwa alasiri mpaka magharibi kwa malipo ya qirati mbili kwa kila mmoja. Haya makundi mawili yakaleta mashtaka, la kwanza na la pili, kwamba kwa nini sisi tumefanya kazi muda mrefu malipo yetu kidogo, hawa mwisho wamefanya kazi muda mfupi malipo yao makubwa. Wataulizwa haya makundi mawili, kwani mmedhulumiwa chochote? Tumefikiana kirati moja moja na tukapanga muda, si mmelipwa? Kwa hiyo hawa mwisho pia tumeafikiana kwa muda huu mfupi watalipwa kirati mbili mbili. Mtume anasema hawa mwisho ndio umma wangu, umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na haya makundi mawili Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo sisi ni mashallah kuwa katika umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hakika ni kheri kubwa mno mno mno. Na umma huu ndio umma bora kati ya nyumati zote. Sisi kweli wa mwisho, lakini wa kwanza siku ya kiyama. Wa mwisho kuja duniani, ila tutakuwa wa kwanza kuhukumiwa siku ya kiyama. Kwa hiyo umma huu utakuwa ndio umma kiongozi yaumul kiyama
na mtume wetu mtuni Muhammad alayhi salatu wassalam atakuwa ndio mtume kiongozi yaum al-qiyama. Tupewe nini tena jamani? Kama tumepewa nafasi kubwa namna hii. Na mashallah siku ya kiyama kila mtume rabbi nafsi rabbi nafsi. Lakini mtuni Muhammad yeye anaulilia umma wake ummati ummati. Yaani ukiangalia yale matukio muhimu mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ndo anatangulia siku ya kiyama. Sizungumzie hapa duniani. Watu kuja kufanywa hisabu, nani atakayekwenda kumuomba Allah? Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Adam yupo, Nuhu yupo, Ibrahim yupo, Musa yupo, Isa yupo, wote watakataa hawa. Kila anayefuatwa hali imekuwa ngumu, kamuombe Allah aje atufanyie hisabu. Kila mmoja anasema mimi na yangu leo yananiwazisha. Mpaka watu watafika kwa Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bwana mtume atasema mimi ndio mwenyewe ana laha. Atasujudu mbele ya Allah, Allah atamwambia inua kichwa chako, sema unachotaka, na Allah atamfundisha maneno ya kusema muda huu, atampatia ilham. Atamwomba Allah, Allah atawafanyia hisabu waja wake. Ahadul janna wanapovuka sirat watasimama kwenye kantara, kwenye ile daraja, daraja la mwisho kabla ya kuingia peponi, nje ya main gate ya peponi. Wa kwanza atakayefunguliwa mlango wa pepo nani? Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Bika umirtu alla aftah li ahadin qablak. Malaika anayehusika na hilo geti atamwambia mtume Muhammad, nilielekezwa nisimfungulie yoyote kabla kabla yako. Kwa hiyo hakika ni fakhari kuwa katika umma wa mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa mimma zadani sharafan watiha. Ndio maana anasema huyu mshairi, wakitu bi akhmusi apa uthuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa sayyarta ahmad li nabiyya. Katika vitu vinavyoniongezea heshima na hadhi mpaka nakaribia kuhisi kama vile naona nakanyaga juu ya nyota, natembea juu ya nyota, yani jinsi ninavyosikia raha. Mambo mawili. Jambo la kwanza ni pale Allah unaposema enyi waja wangu, mimi kuwa katika hao waja wako. Lakini jambo la pili kumfanya mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuwa ndiye mtume wangu. Sijui hii hi fakhari mnahisi au ni matatizo tu juu ya matatizo? Tunatakiwa tuhisi hii fakhari, na huwezi ukahisi hii fakhari kama huna mahaba ya kutosha ya kumpenda mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah turuzuku mahaba ya kumpenda mtumewe huyo alayhi salatu wassalam. Wa rafa'a ba'dahum darajat, na Allah akawainua baadhi ya mitume daraja, ikiwa ni pamoja na vitu mbalimbali alivyowapa. Wengine hakuwapa vitu hivyo katika mitume. Wakasema baadhi wanazuoni, aya hii yote inamkusudia mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa rafa'a ba'dahum darajat, akawainua daraja baadhi ya mitume. Wakasema al-maqsudu bihi Muhammad alayhi salatu wasalam, anayekusudiwa hapa pamoja na kuwa lugha imekuja kwa wingi, lakini anayekusudiwa ni mmoja tu ambaye ni mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lianahu huwa almufaddal ala alkul. Kwa sababu mwisho wa siku mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye mtume bora kuliko mitume wengine wote. Wa rafa'a ba'dahum fawqa ba'din darajat, na Allah akawainua daraja baadhi ya mitume wakawa juu zaidi kuliko mitume wengine. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinat. Naomba tusimame kwenye habari hii ya Nabiullah Isa ili tuipatie vizuri insha Allah Taala majlisi ijayo, maana kuna mambo pia ya kuashiria hapa. Na anapotajwa Nabiullah Isa, kuna imani watu wanaamini ambazo si imani sahihi. Na mara nyingi kila anapotajwa Isa ndani ya Qur'an, kila anapotajwa Isa alayhi salatu wasalam ndani ya Qur'an, kuna kuwarudi wale ambao wanaamini isivyokuwa sahihi kuhusiana na Isa. Wao wanaamini kuwa ni mwana wa Mungu au yeye mwenyewe ni Mungu. Kila anapotajwa Isa ndani ya Qur'an takriban ndani yake kuna majibu, kuna radd kwa wale ambao wanaamini imani isiyokuwa sahihi
kuhusiana na Nabiullah Isa, ikiwa ni pamoja na utajo wake katika aya hii. Kuna rad ala nasara, aya hii vile vile ina majibu kwa manaswara ambao wanaitakidi kuhusiana na Nabiullah Isa itikadi isiyokuwa ya sawa. Kwa hiyo hayo insha Allah Taala majlisi ijayo itakuwa ni fursa nzuri ya kuyazungumza kama alivyozungumzwa na wanazuoni. Tilka rusulu, ni mitume hao. Faddalna ba'dahum ala ba'd, tumewafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi. Minhum man kallama Allah, wapo kati yao waliozungumzishwa na kusemeshwa na Allah azza wa jalla. Wa rafa'a ba'dahum darajat, na baadhi yao Allah akawainua daraja, ikiwa ni pamoja na mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na daraja yake ni daraja ya juu zaidi. Haiadhiniwe, nafikiri tutapata leo walau dakika mbili tatu kwa ajili ya maswali mawili matatu insha Allah Taala. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.